nikienda kuhakikisha pesa wanaanza kuniambia niwape nini? Pesa nyingine. Eh, but nani matenants? Nani matenants? Eh, mama mboga. Atisikia na painting. Twani sitakataka zenyu hapa. Kwa mimi nitakula painting mimi. Ai, sasa huko ndio tumekuja. Ndio yule mkoko ulikonuliza jina yake. Ndio unaona vile kijana handsome. Ah, sawa mkoko. Wewe simamisha gari. Ai, wewe rafikia maneno yake. Wewe macho bulinga kusimamisha hii gari. Wewe acha shababu. Acha shababu. Acha shababu. Acha shababu.